matamko hayo katika masuala ya kisiasa na kuwa ni kama hivi hapa. Na hadi unajua si mara ya kwanza swala kama hili limefanyika humo nchini. Unakumbuka Rais hayati Mwai Kibaki alifuta baraza lake lote la mawaziri baada ya ule mchakato wa kufanyia marekebisho katiba, kura ya maoni ya mwaka 2005 kutibuka. Na alichukua hatua hiyo siku mbili baadaye baada ya mchakato huo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinajirejelea katika historia. Na tumekuuliza pale nyumbani, hisia zako ni gani kuambatana na hatua ambayo ameichukua Rais William Ruto? Lakini unatupeleka katika kaunti ya Kakamega. Naam, tupate maoni ya wakazi wa kaunti ya Kakamega, tujue kama pia wameanguka nayo ama ni vipi. Wala Nochanda, tujuze kuhusiana na maoni ya wakazi wa kaunti ya Kakamega kuhusiana na hatua ya rais ya kulifuta kazi baraza lake la mawaziri. Naam, kufuatia tangazo la Rais William Ruto dakika chache ama muda mfupi uliopita kwamba kuweza kulifutilia mbali na kuwaachisha kazi wale mawaziri wake na kuweza kuwaacha wale ambao ni makatibu katika wizara zote, na pia kumbuka kwamba shoka hilo limeweza kumpata yule mkuu wa sheria. Ndio sasa ukitizama tu ni maoni sasa yameanza kuanza kuibuliwa kote nchini, kwa sababu shinikizo ambayo ilikuwa ikiweza kutolewa miongoni mwa Wakenya, hasa iliyotolewa na kizazi cha Gen Z na kuweza baadaye kuweza kuungwa mkono na Wakenya kutoka matabaka mbalimbali. Na licha ya mvua hii ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hili la Kakamega, wameweza pengine kujiunga nasi tuweze kuzungumza nao kwa kifupi sana. Pengine nikiweza kuwapa nafasi, pengine unachukua muda mfupi sana kuweza pengine kutoa maoni yako kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto kuweza kulifutilia mbali baraza lake la mawaziri na kuweza kumwacha tu naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni ambaye ni Musalia Mudavadi. Pengine utatueleza jina lako, kisha baadaye pia tuweze kuwapatia wenzako hapa jina lako, na pengine kufuatia hatua ya rais kuweza kufutilia mbali baraza lake la mawaziri. Nyinyi kama wakazi wa Kakamega, mna pengine maoni yenu ni yapi? Kwa majina naitwa Benson Oftare, nikiwa mkazi wa Kakamega na pia nikiwa director wa Equitalk Kakamega County. Mimi maoni yangu ya kwamba rais wetu amefanya jambo la maana, jambo la kwanza. Jambo la pili, tunataka tuseme ya kwamba hii haitoshi tu. Tunahitaji kama wakazi wa nchi hii ya Kakamega na pamoja na Kenya kwa ujumla, wale watu ambao wamewatoa katika ofisi asiwarudishe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunahitaji mishahara ya hawa mawaziri ambao wataandikwa wapya pamoja na president wetu, deputy wake, prime cabinet ambayo pia tuhitaji ofisi ya prime cabinet. Yeye akuwe waziri wa Minister of Foreign Affairs. Hawa watu wote mishahara irudi chini, pamoja na magavana mishahara irudi chini, deputy governor mishahara irudi chini, wabunge, MCA, ili ushuru ambayo watu wanatolewa Kenya hii irudi chini, na ile mishahara ambayo itakuwa imetolewa yote ikuje kulipa madeni, ikuje kulipa madaktari, ikuje kupea wamama mshahara wale ambao wanasaidiwa na serikali, na ijenge mabarabara, ijenge mashule, ijenge hospitali, na nchi ya Kenya itakuwa sawa na uchumi utakuwa sawa. Kwa hivyo hayo ndiyo maoni yetu na tuna support, na tuhitaji mtu yeyote yule ambaye ametolewa kwa hiyo ofisi. Hatuhitaji apewe hata uambassador, hatuhitaji apewe kazi mahali popote. Hao watu waende nyumbani, tuna vijana wetu wengi wanahitaji kazi. Hayo ndiyo maoni yetu. Naam, asante. Mvua ni nyingi, mwavuli ni mdogo, ukipata nafasi unasonga. Pengine utueleze jina lako hapa, tunajua pengine wewe ni wakili Ken, na pengine maoni yako kama wakili na pia katika mkazi kaunti ya Kakamega, pengine hatua ya rais, pengine nyinyi kama wakazi hapa mnaipokea namna gani? Kwanza nitanena kama wakili, rais hajafutilia mbali serikali yake. Amewaachisha kazi mawaziri. Ukifutilia mbali ama ukitoa serikali yako yote, inamaanisha kwamba mawaziri wote wanaachishwa kazi. Lakini tumemwona akimwacha mkuu wa mawaziri aliyepia waziri wa masuala ya nje Bwana Musalia Mudavadi. Kumaanisha hawa wengine wameachishwa tu kazi, serikali haijavunjwa. Pili, kuna makatibu wa kudumu ambao ni maafisa wa uhasibu katika kila wizara na wataendeleza shughuli za serikali. Kisiasa, rais amelenga ndipo. Wakenya wamekuwa wakimtatiza mara kwa mara kwa haki kwamba baraza lake la mawaziri halichapi kazi, kwamba baraza hilo ni fisadi. Na kwa mara ya kwanza tangu mchakato wa Gen Z uanze, rais ameonekana kuguza roho ya Wakenya na kufanya lile ambalo Wakenya wamhitaji kufanya kwa mwezi mmoja ambao wameandamana. Lakini mtihani mkubwa wa rais ni jinsi ya kuwaajiri mawaziri wapya kazi, wawe ni watenda kazi,
wawe na umaarufu wa miaka, wawe ni waaminifu na watumie fedha za umma kwa njia inayofaa. Kwa hilo la kuwaachisha mawaziri kazi, akiwemo mkuu wa sheria, rais amefanya jambo ambalo litampatia hesabu nzuri ya kisiasa, ambalo litafufua serikali yake, na ana mwanzo mpya. Anaweza kuwa na mwanzo mpya utakaofufua serikali na kupatia Wakenya tena mori ya kufanya kazi na kushikana na yeye. Wakili, kabla niende kwa wenzako hapa wakazi wa Kakamega, swali fupi sana. Ukitizama ni mwezi wa 7, mambo yamefanyika kwa kasi sana. Shinikizo la Gen Z, rais wale waandamanaji waliweza kuingia bunge wakaweza kufurushwa. Rais akaweza kufutilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Ameweza kuhakikisha na kuweza kutia sahihi ule mswada wa fedha wa IEBC na kuwa sheria. Na baadaye ameweza kudokeza kwamba watakuwa pengine wakiweza kuunda serikali ambayo lugha ya Kiingereza broad based. Pengine ukiweza ukitafsiri huenda pengine ni serikali ya muungano. Pengine masuala haya yote inaweza kuwa katika lugha ya Kiingereza ni vote of no confidence, ambayo sasa rais ana lugha ya Kiingereza pia anazidi pengine kujiredeem ama namna gani? Ukweli ni kwamba rais amegundua kuna shida. Rais amegundua kwamba madai waliopeana wa Kenya na Gen Z kwamba serikali yake haitendi kazi, kwamba serikali yake ni ya rushwa, ni masuala ambayo yana msingi. Na ndiposa leo akafutilia mbali na kuachia kazi mawaziri wote isipokuwa mmoja. Amekubali kwamba ile kukosa imani kwa serikali yake na vijana na taifa kwa jumla ni jambo ambalo lina msingi. Kwa hivyo kwa Kiingereza, Wakenya wamesema kwamba serikali yake haikuwa inafanya kazi, ilikuwa na vote of no confidence, na rais amekubali hilo na amefutilia mbali hao mawaziri ijapokuwa waziri mmoja. Lakini kosa moja ambalo rais huenda akafanya na inapaswa kwamba akuwe na mwaminifu kwa Wakenya. Hajaachisha baraza la mawaziri ili kuleta upinzani kwenye serikali yake, kwenda kwa chama cha Azimio Muungano na kuwatafuta wanaazimio na kuwataja miongoni mwao mawaziri. Jana Raila Odinga aliambiwa na Gen Z kwamba hamna haja ya serikali ya kitaifa. Rais apewe nafasi ya kuchagua mawaziri wake, lakini wawe ni watendakazi. Na iwapo ataendea upinzani na kutafuta mawaziri kwenye upinzani, bado Wakenya watamshinikiza. Kumbuka kwamba haya maandamano yalikuwa hadi kwake kule Uasin Gishu. Kwa hivyo haya maandamano Wakenya hawakufa, Wakenya hawakwenda kwenye barabara ili wanaazimio na upinzani wapate nafasi katika serikali ya William Ruto. Wana mapinduzi wameenda kwenye barabara ili kuleta uongozi bora. Naam, asante sana. Naam, utueleze jina lako na kwa kifupi maoni yako kuhusiana na hatua ya rais muda mchache uliopita. Mimi kwa majina naitwa Shiroko Shirenge, katibu mkuu wa Potoso Community, na nataka kusema ya kwamba rais amefanya kazi mzuri sana. Tunajua Rais William Samoei Ruto amekuwa mtu mwaminifu, yeye ni mcha Mungu, hajakuwa mfisadi. Lakini amekuwa surrounded na watu wafisadi. Sasa tunataka kuambia rais, tumekuwa tukimwambia kila mara, toa wafisadi, na ametoa. Na kitu nataka kumpongeza rais vile ametoa baraza la mawaziri. Tunataka tena aende kwa county governments. Kwa sababu county governments tuko na corruption ambayo imekuwa devolved hapa chini. Magavana wengi ni corrupt. Kwa hivyo tunataka rais William Samoei Ruto kuja kwa county government tufakie corruption, kwa sababu tukimaliza corruption sisi walio tutaishi mzuri, Wakenya tutaishi mzuri sana. Na kitu tunataka kuambia rais ni kwamba tuko na permanent secretaries ambao ni accounting officers wa ministries. Tena angalia hao tena kuna wafisadi hao. Toa wale wafisadi ambao wako katika permanent secretaries. Sisi tunataka tuishi maisha mzuri na tuko nyuma yako, tunasupport serikali yako. Asante sana mzee, na kuona umeweza kustahimili kijibaridi katika mvua hii. Nyinyi kama wazee, unajua ulikuwa pengine ni shinikizo la Gen Z, wale ambao ni kizazi cha wale wachanga kidogo, lakini nyinyi kama wazee pengine pia kuna maslahi yenyu ambayo yanakuwa yakiweza kuwakilishwa pale na kuweza kuwasilishwa pale, lakini rais pengine ameweza kusikia na ameweza kuchukua ile hatua. Nyinyi kama pengine wakazi wa Kakamega, maoni yako ni yapi? Maoni yangu mimi naitwa Alfred Muyeshi, natoka Lorambe constituency. Mimi nimeshukuru Rais William Ruto kwa maana hata amechelewa. Wakati mambo ya mbolea ilianza hapa Kenya, watu wakipanda mahindi,
ndio rais angechukulia hapo hatua ya kuachisha mawaziri wale walikuwa wasembe. Lakini Kakamega ni kubwa, Mr. Rais William Ruto. Ukichakua baraza la mawaziri, Kakamega County tuko constituency 12. Lachi yetu ya Western Province Kakamega ndio kubwa. Hapa Kakamega tutakubali utusaidie utupatie mawaziri kama 3 ili Kakamega watu wakitembea kazi yako iendelee vizuri. Ya mwisho hatutaki watu wa upinzani ndio huwa wanakosoa serikali. Mimi kama mzee nasema uunde tu serikali yako vile ulikuwa umeunda, usiingize watu wa upinzani kwa serikali. Hata mheshimiwa General Secretary waka Kileo umpatie bendera. Asante sana. Pengine kwa sababu ya muda bado tutakuwa tukiweza kuzungumza, ila Zubeda ukiweza kuwasikiza tu ni kwamba wito wao ni kwamba pengine rais asikuwa akiweza tena kuwachagua wale ambao wamekuwa mawaziri wake baada ya kuchukua ile hatua ambayo ilikuwa ni ngumu mno. Ila asubuhi tuliweza kuzungumza, kuandaa mazungumzo pamoja na yule ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, akaweza kutudokezea masuala kadhaa, ila akasema kwamba iwapo watakuwa wakiweza kupatiwa nafasi ama fursa ya kuweza kulihudumia taifa, basi hawatakuwa wakiweza kukataa, ila watafanya hivyo kwa sababu hawafanyi hivyo kwa sababu ya kumhudumia mtu binafsi, ila kulihudumia taifa kwa jumla. Ila baadaye bado tutakuwa tukiweza kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa Kakamega hapa ambao wameweza kustahimili kijibaridi katika mvua hii, kuweza pengine kutoa maoni yao kuhusiana na hatua aliyochukua rais muda mfupi uliopita. Naam, asante Alan Ochanda kwa kutuletea maoni ya wakazi wa Kakamega. Lakini sio wakazi wa Kakamega peke yake waliotoa